Yes sir. Okay, basi ni episode ya 74. Episode ya 74. Waleta The Pain Killer hapa na Jaws DJ's Animal. Voice Destruction Machine ya kazi. Mr. Love huyu hapa, Homeboys Family, bila wasiwasi, bila mashaka yote. Nikizidi kukuletea burudani ya ukweli kabisa. Nile burudani konki bala. Ile burudani ya maana kinyama nyama yapa. Episode ya 74 yapa. The Pain Killer ya Moto Bala Blue. Basi vile vile pia tunakaribisha kwa wale watu matangazo yao. Taka kuweza kutangaziwa biashara yako ili mambo ya fresh. Siku zote katika maisha ya sasa hivi tunaishi maisha ya science na teknolojia. Biashara yote pasina kuweza kuona matangazo, biashara huaga haifikagi mbali sana. Siku zote biashara huaga ni matangazo. Kwa wale wanataka kuweza kutangaziwa biashara zao, basi pia waza kunicheki kule WhatsApp. Tuma neno biashara. Avu tutaongea fresh. Tutajadili. Basi hakuna shida yote. Wewe na roho yako tu. Basi ni cheki baba la baba. Ukiwa uko tayari ni kutangazia biashara yako bila wasiwasi wote. Kumbuka hii ni episode ya 74. The Pain Killer ni ya moto kinyama. Basi Yamenga akiwa na mheshimiwa huyo hapa. Anajaribu kupiga story za hapa na pale. Bila nasema za nini watu wao wameshaweza kunishtukia. Kuna mwanamke ambaye ni mama yake na yule dogo ambaye nilitaka kuweza kuona tunaweza kuadhibiti wao mwisho. Siku na mama ameweza kusanuka kwamba mimi hapa nataka kuweza kufanya kitu gani. Lakini hiyo haitajalisha kama nataka kama hata atakuwa ameweza kusanuka, lakini bado mipango yangu iko pale pale. Lazima nifanye kitu ambacho kitakuwa na maana kamili hasa. Je, hiyo itakuwa ni nzuri kwa upande wake? Je, itasaidia kweli? Biblia anasema anajiamini sana. Na najua namna ya kuweza kukabiliana na watu. Haikuoni kitu ambacho kiweza kumumiza akili yake. Anajua namna ya kuweza kukabiliana na jambo kama hili. Kwa hiyo kwa yeye hii haitaweza kumumiza akili yake. Je, unafikiria hii itakuwa ni nzuri? Sio ndio? Najua namna ya kuweza kudhibiti watu hapa. Na pia hii haiwezi kunisumbua mimi hapa. Basi hakuna shida. Zidi kupigia gambe namna hiyo. Bila wasiwasi. Kwamba pombe wanakunywa kwa ajili ya kiapo fulani kwamba lazima kazi yao waweze kuikamilisha. Basi yule askari wa kichina ambaye ni babake na bindu amuita Aleluya Men. Kumbuka naye huyu ni mtu ambaye alishirikiana na Japan. Yang ji zhang ni hao. Azma mheshimiwa, tumeweza kutumwa kwako. Chuan cheng lai jie ni de. Kwa mheshimiwa nataka kuweza kuonana na wewe. Ge wo ba. Tukusaidie suitcase hiyo. Ba. Denda. Yang ji zhang. Basi alikaribishwa sana kwamba kuna mheshimiwa ambaye anataka kuongea na huyu askari wa kichina. Basi kuna binti alikuja hapa ikiwa na suitcase nyekundu hivi. Briefcase nyekundu. Bibi huyu. Mwana mama. Naye kumbuka alikuwa amekuja kupokelewa hapa. Basi naye bibi alikupokelewa. Ye xiaojie. Asema huyu ni alitambulishwa. Aye binti anataka kwanza kuendelea kutambulishwa juu ya huyu mtu. Kwa nini huyu binti anatambulishwa kwa huyu mheshimiwa ambaye ni askari wa kichina? Alafu binti akawa amengaka fulani, akasita kwanza kumpa mkono mheshimiwa huyu hapa. Utafahamu tu. Kitu gani ambacho kinaendelea hapa? Nisikupeleke mbele zaidi mdogo wangu. Wapo kwenye gari. Safari na mziki. Mheshimiwa, watu wanaangalia mwana mama. Mama naye anamwangalia mzee, amemchunia kabisa. Ni maana ni watu ambao wanafahamiana, tutafahamu tu.
Basi walitupaka upande wa pili huku katika eneo hili hapa. Sio jeha. Basi mama alikaribishwa. Hai. Kapewa na heshima yake. Ni katika makao makuu ya Kijapani. Nakutana na mheshimiwa hapa. Kumbuka mzee tuliwahi kumuona katika episode ya kwanza kabisa mwanzoni. Alikuwa kupigana yule mheshimiwa anamuita Elian. Akawa ameshindwa. Ya maana pia plani yake aliweza kuja, aliwatuma baadhi ya watu fulani kwa kisha kwamba pia mheshimiwa yule anauawa, mwisho siku mheshimiwa aliweza kuuawa. Basi yangejaa alikaribishwa sana. Kwa ni mtu mzuri sana kwa upande wake. Basi karibishwa pia na kinywaji. Yangejaa, chinimayo. Yangjijang. Karibu. Yangjijang. Yangjijang. 我先下去了. Karibu jisikie uko nyumbani. Kila kitu kiko poa. 这可是20年的房. Azma katika mipango ndo maana tunataka kuifanya. Yo. Lazima tushirikiane wote kwa pamoja. Basi alipiga chazi pale. Da, 确实是好. Asema nzuri sana yenyewe. Eh, grade 1 kabisa hii. 你们大老远把我叫到这儿来，不会是？ 阿斯曼， 你可马拉， 我那那咱们那那m ku kama we， 你怎么你 busara sana？ 谁说？ 阿斯曼， 我突然间我那你 farm sa。谁？ 没人，你们突然把 snaga 写的那话图， 那话 snaga 嘛，库那么多有的。为了谈谈这金疮散药方的事。啊，上面大佐，这杨局长。杨局长。温州的时候。 Najua wewe ni mtu wa pekee ambaye katika mji ule pale unafahamika sana. Chule chema chaji. Ila kuna baadhi ya vijana wako katika eneo lako. Ni finch. Na mpaka leo bado hujaweza kumisha uweza kufanya kazi yao. Ule mpande. Na mimi kwa maana ni mtu pekee ambaye utaweza kuwasaidia vijana wangu kuhakikisha kwamba waanza kukamilisha mission yao. Dazwa. Mheshimiwa Dazwa. Usogope wala usofie lolote lini. Wanjao. Niko chini. Jelia. Nitafanya kazi nao kwa pamoja. 惠子已经跟我汇报过了，我知道，这事儿不太好办。那你那时候阿斯曼那么多，那自己管的。也知道我们。那把这米盘瓜给介绍给卡米丽，先把卡斯塞进。你。也你们都那管的米盘瓜，给把介绍给卡米丽。惠子还跟我说，叶伟良。阿斯曼那时候我是给你塞的啊。坚决不可能。哎，我你们土匪给我介绍给你塞的，给他，哎，米线尼亚吧。打乱。你妈那没有没有顾顾照顾我。杨局长。正是。阿斯曼这位我是什么？ 杨局长，我们认识也有七八年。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 我们认识
Yang Jitang, wakisha kwamba wadakamilisha misheni yao. Azma hakika sitaki kuweza kuona askari ambaye mtifu kama wewe. Nadhani wewe utakamilisha misheni hii kuweza kushirikiana na vijana wangu ambao kwa muda mrefu sana waweza ingia katika eneo, lakini bado hajakamilisha kazi yao. Mheshimiwa Lazo anasema katika maisha yake anachukia kuhusiana na mtu ambaye ni msaliti. Mheshimiwa, mimi sio mtu ambaye ni msaliti. Mimi ni mtu ambaye ni mwema sana. Naahidi kwamba nitaifanya kazi hii kiukamilifu zaidi. Nitakuwa nikikuletea ripoti karibu na unavyoweza kuanza kusonga mbele. Kwa hiyo niruhusu niende kufanya kazi na wewe kwa pamoja ili tuweze kukamilisha mambo yetu. Dazo, nadhani Dazo niko upande wako. Anasema nashukuru kwa kuweza kusikia maneno kama hayo, lakini Yang Jitang, jitahidi kuwa karibu na vijana wangu wale ili waweze kukamilisha kazi yao. Anasema hakuna shida yote mheshimiwa. Hakika leo nimefurahi sana kuweza kukutana na Yang Jitang. Wewe ni mtu wa busara sana. Wewe ni mtu wa muhimu sana kwa upande wangu. Nashukuru mheshimiwa. Ni kutoka Changzhou kuja ni ngumu. Anasema kuna mambo mengi ambayo yanakuja muda mrefu.
不？那，可能要他们那个苏木阿提卡姆吉瓦吧？不少的事。阿斯玛库纳莫西诺。已经见过。你现在可以带你们三到库潘多阿科巴斯。有了。你到库恩吧。那三年我带你塞地亚住。杨局长。杨局长。再过这几天。我说过不，我想让你们三到库潘多阿科秘密阿巴。二。你那塞地亚，给他们装备库潘多阿科秘密阿巴。我。在沈阳做。查家务那出钱，装备你们塞里提亚萨。好好休息。Kama nitafahamu nitagundua kamba ni msaliti. Pangyo kini. Basi yanji tangu. Tamu. Itakuwa ni mbaya sana kwa pandu wako. Kini de chentu. Zani tuendele kufanya kazi kama vile ndugu kwa pamoja. Tukishirikiana ote. Wakisha kwamba. Yangmo. Tuneza kuenda katika meli moja. Yani wasafiri katika meli moja na mwisho wa siku. safari yao weze kufika salama salimini. Basi chali ya mekuja zake huku wameenda kununua mandazi kule sokoni. Ndo anakula na mnayo mandazi. Mkate huu. Hajapika msosi kabisa. Ghafla anafungua mlango akutana na binti. Junai sensha. Vipi? ni mandia. Vipi? Dao shui. Jamaa amekula mkate umemnyonga. Binti ameleta mazagazaga ya kupika haya. Binti akampa maji. Yeye ameshinda kabisa kupika msosi. Ayakumbuka binti ametoka supermarket, ameenda kununua mazagazaga ametoka sokoni. 你这包子，啊，我那年在库皮克，六个毛多加呢。哦，早中。哎，库尼皮克。行，我给。哎，那个六尼库皮克，我勒吃过了，吉苏里，所以我过来呀，妈妈，那是曼达斯吧呢？来。可你们过来，妈妈也有，那过来，妈妈是曼达斯呀。来。达斯呀，发一班。巴西，卡比的兵天在库尼吉亚吉库尼。哎，曼达列姆斯卡里姆索西，阿瓦列查理吃过了，查理阿里弗莱萨，那伊尼 surprise， 库布安巴阿里弗莱。哎，你阿朋友，阿姆那肯定要库姆佩达兵天，你会怎么样？Nila kumpenda jamaa anakenua tu msee. Huyu ndo size yake bana. Siku zote nakwambia mapenzi waga lazimishwagi bana. Mapenzi lazimishwi kama mtu anakupenda na kupenda kweli. Kama akupendi akupendi. Ila katika mapenzi ya mia katika hiki kizazi, hamnaga mapenzi ya kule katika kizazi hichi hapa. Mapenzi ya kule katika kizazi hichi hapa, yani lazima pochi iwe menene, pochi menene mzee, pochi na pesa. Kama una pesa upendwi sasa hivi wewe. Na binti wa saiva napenda pesa tu. Au sio? Hajali kusiana hisia za mtu mapenzi na nini hakuna. Wao wanapenda pesa tu. Wao mlie chipsi kuku na mishikaki hapo utamchukua tu hamna shida yote. Na hela yako tu. Au sio? Saiva hakuna mapenzi bana. Mapenzi ni enzi zile za wale wazee wetu wa zamani walikuwa na mapenzi bana. Au sio? Zaini mwenyewe Mr. Love huyo hapa nikuletea burudani ya ukweli kinyama nyama. Basi binti baada hapo kuweza kupika chakula jamaa alikula msosi na nini? Binti akamwandalia maji, jamaa akapiga maji. Ah, binti atakoza kuondoka. Nataka niweze kukuacha hapa. Inabidi uweze kuendelea kubakia hapa, sawa? Lakini ningeomba kuweza kukusindikiza kama watu wajali. Naomba kukusindikiza eti. Jamaa naomba msindikize binti. Na wangala hata nikusindikize mamake. Nishensha. Ama usogope usofie kusiara bibi. Shiching. Mi nitakuwa niko salama salimini. Hala. Saa. Uzala. Hawe ndelea kupumzika. Lakini jamaa likataa. Ikabidi ya mfate binti hivu hivu. Jamaa bado mguu wake bado unauma au. Bado japona vizuri. Lakini ngeomba nikusindikize hata kidogo hata. Yushijia uhuji. Hawe ndelea kubaki bana hapa. Bado naumu eti. Basi binti kabili ya toke na mnaio. Lakini kati binti natoka. I say. Asikuambia mtu mapenzi baba. Ni noma. Yafla utana bibi. Ye chenche. Ya meng. We mjinga. Nguwada hen kaisin ba. Umetoka tena kwa umu wana ume. He? Ize june. Hei unafamu. Mi mtu na mnagani. Mtakuonesha kitu nitakuchokufanya wa binti. Auta sawa katika maisha yako yani. Unashubukia tu wanaume za watu wewe. Eh? Ni chama yosho. Wewe binti umetokea wapi wewe? Chama doanishi. Unajua ni kiasi gani nampenda mwanaume? Fuhole. Eh? Ni sin. Afu unashubukia mapenzi ya watu wewe. Wewe ni mtu namna gani wa binti wewe? Haki ni aile ido. Umechanganyikiwa au mnani amekutuma wewe? Ni shisha kani la. I say. Wezi amini bibi aliyetoa noma wezi amini. Bibi anamuita. Hey, amen. Kwamba unashubukia tu wanaume za watu hapa. Mwajubo na ume mina mpenda kiasi gani? ya menge ya mechukia kinyama nyama. Jibala kwaza kumulatu na binti ya kiwa na ule mpenzu waki. Eee buwana eee. Sasa inakuwaje binti ya menge. Hamekusha kwaza kumapia kwa binti. Atamonesha kitu gani asa bala baba. Kumbuka. Hii ni episode ya 74 inaishi hapa. Episode ya 75 ni hii hapa.
majibu zaidi ni haya hapa. Kwa hiyo tusonge mbele. Usibonyeze kidude, ni kisanga na robo nyingine hii hapa. Waleta the pain killer. Hebu wanae ota tena ne. Mambo si mambo.